Kwa majina naitwa Nuru Jaffa. Mimi mkazi wa Mombasa, nimezaliwa Buxton. Tuko hapa kama wanachama wa Buxton Sisters. Tunapika chakula, tuwapikia wajenzi. Tukapata hii fursa kuja kuulizia hapa kwa kumbe Buxton Point ilikuwa inapatia wakazi wa Buxton kipaumbele kwa shughuli zozote zitakazoendelea hapa. Na tulivyokuja kuuliza kweli tukapata. Jina langu naitwa Fatma Juma Mwakiseo. Ni mkazi wa Buxton. Nashukuru Buxton imenisaidia, niko hapa Buxton checkpoint napika chakula. Niko hapa Buxton kwa kazi ya samaki. Kazi endelea vizuri. Nashukuru watoto pia wanafaidika kutokea kupitia Buxton Point. Sasa hii tunaomba kazi endelee na ipambe moto kabisa.